Jina yangu ni Filigwa na Kinyiwele. Naishi hapa Koru. Plot 147. Lakini hii nyani nasumbua sisi sana. Kila kitu nyani nakula. Hakuna kitu unaweza kupanda, unaweza kula. Ongeri ndio nakula. Sisi nakaa kama maskini. Nakwenda nunua mboga Koru kama mtu hakuna samba. Na iko na mkono, iko na jembe. Sasa watu ya soko naangalia sisi kama wajinga. Anasema huyu wakina mama, si ndio nasikia nakaa Nyando. Na Nyando karibu na moto. Na kwa nini hapana lima? Sisi na lima. Ongeri nakula. Nakula yote, hata mboga, hata mahindi, hata nini. Na wacha kulima hapa, ni wachi Ongeri. Na kwenda kulima pali ya miwa. Ongeri nafuata mimi mpaka huko. Napita kwa hii boma, nakula maembe kubwa, kama nakwisa, naingia kwa samba yangu. Nakula mahindi yote. Nyani zimekuwa area hii kwa muda mrefu. Lakini hawakukua vile wamekuwa sasa. Tangu last year, tangu mwaka iliyopita, zimekuwa mingi. Nafikiri wamezaana nyingi sana. Wako wengi zaidi. Hapa kwa boma yangu, wanakaa kama kondoo. Wakiingia hapa utafikiria ni kondoo ndio unaona. Kumbe ni nyani. Zimekuwa nyingi. Wameharibu kila kitu kwa hii boma. Maembe tulikuwa nayo mingi sana. Hata zile tulikuwa tunauza. Saa hii hatuwezi uza. Wamekula zote. Ukipanda viazi, wanakula zote. Ukipanda ndizi, wanakula zote. Hakuna kitu tunatoa, tunaweka kwa boma, kwa nyumba, hati tuko na chakula. Mahindi walikula yote. Mahindi ile tulipanda mwaka huu, hatuna mahindi. Unaenda kwa shamba, wanaanza kukula kabla bado ziko mbichi, hazijakuwa nini, hazijakoma, wanakula zote.